mtazamaji, karibu katika channel yetu. Leo nimekusogezea orodha ya top 5 ya wasanii ambao wanachukiwa sana duniani. So duniani Tanzania hapa, tukienda na Dubai bwana, huyu msanii bwana ni kitambo sana, sema anazingua katika kali yake ya mziki, anamtukana Mungu, anakufuru Mungu, anatukana wasanii wenzake kama unavyoona, ndio maana watu ikawafanya wamchukie, of course kutokana na behavior zake, kutokana na yeye kama yeye, mpaka Basata wamemfungia kutofanya show yote, yani wamemregister kama sio msanii. Ya mpaka sasa hivi sio msanii ambaye anatambulika na Basata. Ya tukija namba 2 ni Hbaba. Hbaba bwana ni mtu ambaye hapendwi na watu kutokana na umbea wake, ni kuwa na kutokuwa mtu mmoja. Hbaba ana hana hulka ya kupendwa na watu kutokana na kutokuwa na upande mmoja, yani kusimamia upande mmoja, yeye yeah, Harmonize au kwa Diamond, kutokana na hivyo basi, kutokana na ngoma zake alizotoa 2-3 hapa zisijaenda viral wala nini, zimefanya vibaya, na ashajua kwamba hana kalia ya mziki tena, kalia yake ndio imekufa zaidi ya kufanya umbea katika mtandaoni. Ya watu watatu ni Mwijaku. Bwana Mwijaku sio msanii, lakini ni influencer katika mitandao ya kijamii, na ni mtangazaji wa Clouds, ni mmoja kati ya watangazaji bora sana wanapatikana Clouds, lakini kutokana na tabia zake na zenyewe za umbea, watu wengi sana walikuwa wamfagilii sana kutokana na umbea wake, na kumfanya aingie katika listi hii yetu ya watu ambao wanachukiwa kabisa hapa Tanzania kutokana na hulka zake za tabia za kike. Anakuambia yeye bila umbea hawezi akasurvive. Na tukija kwenye mtu mwingine bwana, ni Nikimbishi bwana, anapenda sana kuwaponda wasanii wenzake kama unavyoona, yani yeye ni criticizer, yani siku zote anawaza negative side, hawazi positively. Ana mara nyingi sana anawapondea wasanii wenzake kutoa album, EP, nini, mambo kama hayo, ingawa muziki wake na wenyewe umeshaishiwa soko. Muziki wake ulikuwa wa zamani, alikuwa ana hit lakini sio sasa hivi. Ya tukimalizia na mtu wetu mwingine ni bwana Harmorap bwana, ana mambo ya ajabu sana. Ni mtu wa kupretend, ndio maana watu wampendi sana katika mitandao ya kijamii. Ya huyo siwezi nikamwongelea sana, kama mmemjua matukio yake ajabu. Na mtu wetu wa mwisho bwana ni bwana Harmonize. Utashangaa sana kumuona Harmonize, lakini bwana Harmonize kutokana na headline zake na tabia za kuwakela watu mtandaoni, ameingia katika kinyang'anyiro chetu hii na katika list yetu, ni yeye anatufungia list yetu kwa watu ambao Tanzania wanachukiwa Tanzania. Je, wewe unadhani, toa comment yako. Tuachie comment kuhusu list yetu.